Yes, mdau wangu, leo nipo mtaa Ushuani, nipo Chanika Nyeburu, jiji la Dar es Salaam. Nakuja na nyumba mpya kabisa hii hapa yenye vyumba vitatu vya kulala. Kimoja ni master bedroom, ina sitting room, ina dining, ina jiko na store na public toilet pamoja na frame ya biashara hapa tunaiona mdau wangu. Na tunaona majirani zao mdau wangu, nyumba ipo kwenye barabara ya mtaa. Kama tunavyoona mdau wangu, hii barabara ya mtaa na ndo majirani zake hapa. Ni mtaa Ushuani kabisa mdau wangu, Chanika Nyeburu, jiji la Dar es Salaam. Ni mtaa kishua kabisa na ndo majirani zake kama tunavyoona. Kwa makini mdau tunavyoangalia. Mtaa kishua kabisa mdau wangu. Nyumba yenyewe ndo hii hapa. Hii ni frame yake ya biashara na nyumba yenyewe ndo hii hapa hii mdau wangu. Nyumba inauzwa bei yake ni poa kabisa. Bei yake ni milioni 35 tu mdau wangu. Ni nyumba poa kabisa mdau wangu. Tunazunguka uwani kuangalia mandhari yake jinsi yalivyo. Tutosheleze na eneo jinsi lilivyo mdau wangu. Yes mdau, naenda na laki la uwani huku. Huku ndo uwani mdau wangu. Ni nyumba mpya kabisa mdau wangu. Bei yake ni poa kabisa. Ni milioni 35 tu mdau wangu. Unajipatia nyumba mpya hapa inauzwa kwa bei poa kabisa. Kama unaona mazali yake jinsi yalivyo mdau wangu. Ukwadi unyuma huko ndo yake lilipo. Tunaingia ndani kuangalia mazali jinsi yalivyo ya ndani. Yes mdau wangu. Tumeingia ndani hapa ni jikoni kama tunavyoona. Mdau wa nyumba ni mpya kabisa mdau wangu. Iko vizuri kabisa hapa ni jikoni kama tunapaona mdau wangu. Tunaenda upande wa dining. Kama tunavyoona mdau wangu hapa hii ni dining. Dining ya kibosi kabisa mdau wangu. Ipo location safi kabisa hii nyumba. Tunaenda upande wa sitting room. Hii ndio sitting room yetu mdau wangu. Haya ndio mandhari yake ndani jinsi yalivyo. Ni sehemu safi kabisa mdau wangu. Hii nyumba ipo Chanika Nyeburu mdau wangu. Kutoka baba kubwa katika nyumba ni mita chache kabisa mdau wangu. Bei yake ni 35 tu mdau wangu. Haya ndio mandhari yake ndani yalivyo. Naenda katika upande wa vyumba mdau wangu. Tunaanza kwanza na hii hapa ni public toilet mdau tunaoenda hii public toilet. Na kama tunavyoona mwanzake jinsi alivyo, public toilet safi kabisa. Na huu tunaona ndio upande wa vyumba. Nyumba namba 3 vya kulala kwenye ni master bedroom, ina sitting room, ina dining, ina jiko na store na public toilet mdau wangu. Hiki ni chumba cha kwanza hiki hapa hiki mdau wangu na chumba cha pili. Ndio hiki hapa mdau wangu tunavyokiona na hiki hapa ni chumba cha tatu ambacho kina master. Ni nyumba mpya kabisa mdau wangu, bei yake ni 165 tu mdau. Ni nyumba namba vitatu vya kulala. Kimoja ni master bedroom, ina sitting room, ina dining, ina jiko na store na public toilet. Pia mbele ya nyumba pana frame moja ya biashara. Ni mtaa wa kishua kabisa mdau wangu. Njoo Chanika Nyeburu, nikuuzie nyumba mpya kwa bei poa kabisa. Wote mnakaribishwa mdau wangu.